Eno. Saka kucha nyanja. Chameka. Ana ajira. Chenyanja chameka. Chenyanja. Chameka. Achenyanja chukua tachipana. Tunyumidua. Chameka. Nekenge the master house. Ronjo. Ndoli wa. Atatuli wa polisi. Chiba cha meka. Chiba cha sa. Chiba cha sa. Si biribiri. Mama cha sa. Cha biribiri siri wano. It is 1,000, 2,000, 3,000. Tuwe. Tuwe gina kukwala vimeka. Andi iti na ya wada ya gandu. Mebi sato. Vina. Aja kujua. Vina. Pagala vina eh. Mugo ina. Mugo. Amasikwe. Amasikwe kubade na ebu wedeo. Kato wena mugeo. Tukenda kulida kochi. Cheche nyanja tafe. All we carry the whole bucket. Mugo sikaza wa kundi. Mugo jatu kujia mutuwa. Katu jatu bichime. Mugo mlarasikwe. Kawari.